Yes, yes sir. Kutoka Meru nimefika hapa siku 4 baba. Kwa hizo siku 4 hatujapakia. Unaona? Serikali tuangalia hapa, angalia shinda tunakula hapa baba. Unaona? Magari yote imesimama hapa. Kila mtu anaingia hasara hapa. Hakuna usaidizi kwa hapa. Serikali ikuje tusaidie. Kuna magari za loan hapa, kuna magari imekwama pale itatoka kabla miezi 6. Labda wakuye na chopa watusaidie hapa. Kama waliingia Mande na sasa hata hajui kama hiyo gari sawa inatokea lini. Tunaambia mpaka mwezi wa 8 maji ishi ndio hiyo gari itaondoka huko. Na sasa mali tuko gharama tumepata, hali ni hii sasa hii yote Melon inaweza kuwa hata ikoseboti yoze hapo. Kwa hivyo tunataka usaidizi kwa serikali kwa hali na mali. Nimetumia almost 527,000, lakini nikiangalia saa hii ile mambo niko nayo hata naingia hasara kubwa sana. Kama wao sasa wenye magari 12 zote zimekuwa marundi, watatoka vipi na watasaidika vipi? Na wao pengine ni watu wamechukua loans. Na hawa wakulima ambao wamelima na mali imeharibika, watasaidika vipi ili kuregesha ile gharama? Kama mtu amegangana na ni mkulima amelima 13 acres, lakini means of transport sasa imekuwa shida, itakuwaje? Amegaramika 500,000, amepata 20 ama 40,000 kwa trip moja, gharama ambao anafanya ni kubwa kuliko hata ile amelima nayo. Si maji ya mvua, hii ni maji inafunguliwa na madams, na mvua ikinyesha kule juu maji inateremka hapa chini na inakuwa off, inateremka huko nje. So tunaomba serikali wasaidie na hali ya dharura ili hii mazao saa hizi itoke iende kwa sokoni. Kule ndani kuna gari zaidi ya 10 simesimama huko na hakuna matumaini ya kutoka juu maji imekuja imekuwa mto. Sasa tunaomba serikali isaidie wale wako kule ng'ambo, angalau tu wafungisiwe hizo gari zao juu serikali iko na nguvu. Kuna kitu haiwezi fanya. Tukae ng'ambo hii tuone kama tutaokoa hata kama ni pesa kidogo. Juu sasa hatuna pesa hata za biashara, hatuna mtaji. Umetopotelea huko. Nimeathirika na maji, shamba eka 6 kwa Melon, eka 1 ya Batanas, eka 1 ya Pojo. Hii maji tumeletea shida, hatuna njia kufikisha hii chakula ambao kufikisha mahali tupate nafasi ya kuuzika. Hasara ambayo nimepata ni nyingi mno, siwezi nikaongea kwa jumla kwa sababu tuko wengi, lakini mimi kama mtu binafsi hapo nilipo nafikiri nimepoteza kama 1,100 kwa sababu mvua ilinyesha ghafla, barabara ndio hiyo, magari zimekwama, hawezi wakaitoa hii Melon kwa wakati huu. Ni hasara kubwa kwa sababu mimi nimetoka tarehe ngapi nimekuja hapo nasimama gari yangu hiyo ikikuwa afanye kazi nyingine na ilikuwa tunangojea hiyo bot nayo ni kidogo. So tuko na hasara, wanya Melon wako na hasara, watu ya gari wako na hasara na wanya wananunua pia wako na hasara. Mimi naenda kupoteza 1,300. Yeah. Asante. Yeah. Nimekwama kutoka Saturday. Maji tulipata hapa hivi imeshaingia kwa mto. Uwezi fikisha hii gari manake ukiingiza hii gari utaharibu engine.